Israel imeionya Iran kuwa itafanya kile ilichokifanya kwa kundi la Hamas katika ukanda wa Gaza baada ya shambulizi katika uwanja wa ndege wa Ben Gurion lililofanywa na waasi wa Kihuthi wanaoungwa mkono na Iran. Hayo yanajiri wakati ambapo shirika la Umoja wa Mataifa linalowahudumia wakimbizi wa Kipalestina UNRWA kusema kuwa Israel imezifunga shule zake 3 katika eneo la Jerusalem Mashariki, miezi kadhaa baada ya marufuku iliyowekwa na Israel kupiga marufuku shughuli zake kuanza kutekelezwa. Babu Abdalla na maelezo kamili kuhusu yanayoendelea katika eneo la Mashariki ya Kati. Waziri wa ulinzi wa Israel Katz ameonya viongozi wa Iran ambao wanalifadhili na kulipa silaha kundi la kigaidi la Wahuthi. Katika taarifa yake, Katz amesema Iran inawajibika moja kwa moja na kwamba walichokifanya kwa Hezbollah huko Beirut, kwa Hamas huko Gaza, kwa rais wa Syria aliyeondolewa madarakani Bashar al-Assad huko Damascus, watakifanya pia huko Tehran. Kulingana na Katz, Israel haitoruhusu chombo chochote kuidhuru Israel. Amesema Israel inapaswa kuwa na uwezo wa kujilinda dhidi ya kitisho chochote na dhidi ya adui yake, na kwamba yeyote atakayeshambulia nchi hiyo ataangamizwa. Hata hivyo, Iran imekanusha madai kwamba imewaunga mkono waasi wa Kihuthi katika shambulizi lake kwenye uwanja wa ndege wa Ben Gurion karibu na Tel Aviv. Wakati huo huo, shirika la Umoja wa Mataifa linalowahudumia wakimbizi wa Kipalestina UNRWA limesema kuwa Israel imezifunga shule zake 3 katika eneo la Jerusalem Mashariki, miezi kadhaa baada ya marufuku iliyowekwa na Israel kupiga marufuku shughuli zake kuanza kutekelezwa. Aidha, UNRWA imesema mmoja wa wafanyikazi wake amekamatwa. Taarifa ya amri ya kufungwa kwa shule hizo imeeleza kuwa kuanzia Mei 8 mwaka 2025 ni marufuku kwa UNRWA kuendesha taasisi za elimu au kuajiri walimu au wafanyikazi wengine wowote wale, na imepigwa marufuku kuwachukua wanafunzi au kuwaruhusu kuingia shuleni. Fahid Katusa, mwalimu mkuu msaidizi wa shule ya wavulana ya Shuafat, amesema kuwa mwisho wa mwaka wa masomo ni Juni 20, lakini kuzifunga shule Mei 8 inamaanisha kuwa kuna siku 40 wanafunzi watakosa masomo. Tuna matumaini kwamba uamuzi wa kuzifunga shule utaondolewa, kwa sababu huu ni uamuzi usio na haki kwetu, kwa wanafunzi na wazazi wao, walimu na kila mtu anayefanya kazi katika shule hii. Mkurugenzi wa UNRWA katika ukingo wa Magharibi, Roland Friedrich, ameliambia shirika la habari la AFP kuwa vikosi vyenye silaha za kivita vilivizingira shule za shirika hilo katika kambi ya Shuafat mashariki mwa Jerusalem mapema leo asubuhi.